Mulisikia jana ule mtu wa kitendawili ananiingilia. Ati huyu hustler anaenda kusaidia, anapeleka pesa kwa mama mboga, anasaidia kina mama, anasaidia shule, anasaidia kanisa. Ati yeye ako na shida na mimi. Wale watu wamekusanyana pale. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana. Mutuzikize na mutuzikize vizuri. Mumetuona lakini hamujatujua. Nyenye mnanielewa? Tunawaambia hawa wangwana na mumetuzoea vibaya. Ati hawa watu, mtu mdogo akisaidiwa wanalalamika. Kwa sababu hawataki mama ainuke, hawataki mtu ya bodaboda ainuke, ati kwa sababu ndio wao wawe na watu maskini wa kuwapigia makofi na kuwaabudu. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mumefanya biashara na umaskini siku nyingi. Umaskini tunataka kupiga marufuku Kenya hii. Tunataka kila mtu aidha awe na kazi ama awe na biashara. Na kama mtakosa mtu ya kuwapigia makofi na kuwaabudu, bahati mbaya. Hala. Sijui kama tunaelewana watu wa KAPE. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana dunia hiyo.